Lakini taarifa ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari kwa hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba jopo kazi limeweza kuundwa na kuchapishwa katika gazeti rasmi la kitaifa na kubaini kiini cha ajali iliyoweza kutokea siku ya Alhamis adhuhuri, na atakaoongoza jopo kazi hilo, mtazamaji, ni mwenyekiti Kapteni Peter Maranga na naibu wake ambaye ni mwenyekiti engineer Frederick Agre Opot. Na pia vile vile wajumbe katika jopo kazi hilo atakuwa Kapteni Ndwati Haman Njama, Colonel Mike Mulwa na Efantas Kamau, Kapteni Valentine Wendo na Kapteni Martin Lunani, na pia vile vile katibu wao atakuwa Brenda Mwangu. Kumbuke mtazamaji, wanasema kwamba uchunguzi huu kulingana na waziri wa uchukuzi Bwana Kipchumba Murkomen amesema kwamba uchunguzi huo unapaswa kukamilika kwa muda wa miezi mitatu tukianza kuanzia siku hii ya leo. Labda niweze kurudia tu mtazamaji kwa hivi sasa ni kwamba jopo kazi limeweza kuundwa na kuchapishwa katika gazeti rasmi la kitaifa kubaini kiini cha ajali iliyoweza kutokea Alhamisi siku ya adhuhuri, ambapo wameweza kumteua mwenyekiti Kapteni Peter Maranga na naibu mwenyekiti engineer Frederick Agre Opot, na pia vile vile wajumbe akiwa ni Kapteni Ndwati Haman Njama na Luteni Mike Mulwa, Fantas Kamau, Kapteni Valentine Wendo na Kapteni Martin Lunani, ambapo katibu wake atakuwa ni Brenda Mwango. Jopo kazi hili lina muda wa miezi mitatu kuweza kubaini ni kitu gani hasa kilichoweza kutendeka. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa hivi sasa, na kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tunaenda kwake Marian Nyambura akiwa Nakuru. Ikumbukwe jana tulikuwa na Marian Nyambura akizungumza na familia.